بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد baada ya kumshukuru allah tabaraka wataala na kumtakia rehma mtumi wetu muhammad sallallahu llah wasallam wa sallam aa, ni wakaribishe tena katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia maswali na majibu yanayohusu hedhi na nifasi kwa wanawake kwa ni maswali ambayo al-Allama al fadilatu shekh Muhammad bun saleh al uthaimin rahimahullah Uh, maswali haya yamejaa faida kibao mambo mengi katika mambo ambayo yanayowakumba mama zetu na dada zetu katika maisha yao ya kila siku na nitoe wito kwa dada zetu na mama zetu kufuatilia vipindi hivi na kuwa makini na kupata faida kuandika ikiwezekana e, kuweza kuyahifadhi na kuweza kuwapa wenzetu a wenzenu kina mama wenzenu watoto wenu mabinti zenu kwa sababu mwanamke ni madrasa al-ummu madrasa mama ni madrasa sasa mama unakuwaje madrasa na hujui chochote na wanasema faqidu shay'in la yutihi yani, mtu asiyekuwa na kitu wa, hawezi kutoa kitu Kwe mama kama ni unatakiwa ujitahidi mama upambane ujue dini weze kuwasomesha wako waotowakoawez kujua Uislamu kupitia wewe, yani wewe ndio mwanzo kama alivyofanya akinamama waliotangulia mama, mama ake na bin Taymiyah mama ake na Al-Qayyim mama, mama ake na Imam shafii rahimahullah wote wameanza wameanza kupewa ilmu kupitia kwa wazazi wao kwa hiyo hii ni fursa kwa kwakuwewe kipindi kama hiki kukishika na kupambana nacho na kuweza kufahamu mambo mengi ili uweze kuwasaidia wenzako tukiingia na swali uh, linalosema idha hadhat lmaratu yoma arafa famadha tasna mwanamke ameenda kuhiji maka yuko katika viwanja vya arafa akapata hedhi anafanyaje hukumu yake nini Uh, sheh anasema idha hadalmara mwanamke akipatwa na hedhi akiwa katika viwanja vya arafa hakika anaendelea na ibada kama kawaida anaendelea na, na, na kutekeleza ibada ya haji kama kawaida na anafanya yote wanaoyafanya wenzake katika utekelezaji wa haji wala tatufu hatta hata tatuhu. tatizo tu akienda mpaka akiendaaruhsiufanatakapotaharika swali so, lingine anasema e, mwanamke atakapopatwa na hedhi baada ya kurusha mawe katika uh, aqaba pale e, jamarati kuna ibada ya kurusha mawe kuanzia uh, siku ya tarehe kumi tarehe kumi na moja kumi na mbili e, na kumi na tatu tarehe kumi kumi na moja na kumi na mbili na kumi na tatu mwanamke akipatwa na hedhi wakati wa kurusha yale mawe hukumu yake nini na wakati huo akawa hajafanya lifadha tawafu lifadha ni tawafu ya nguzo ya haji ya kuzunguka alkaba mara saba wahiya murtabian wahiya murtabita, eh, murtabita naye yuko na mume wake pamoja na rafiki zake famadha alaiha an tafal eh, maa lilmi anahu la yumkinuha lcaudat bada safariha eh, mwanamke yule ana dharura na mume wake wanataka kusafiri amepatwa na hedhi wakati wa kurusha mawe eh, inamaana hapo iman tarehe kumi au kumi na moja au kumi na mbili na yule mwanamke akawa hajafanya tawafu ya haji tunajua kwamba shida ipo ni kwamba haruhusiwi mwanamke kufanya tawafu akiwa na, akiwa na hedhi haruhusiwi lakini huyu sasa anadharura a, anataka kusafiri na mume wake na hana uwezekano tena wa kurudi maka ili kuifanya ile tawafu anafanyaje asema idha lam yumkinuha alauda ikiwa yule mwanamke hakuweza kurudi tena maka hakuweza tena kurudi tena maka ikiwa kama atasafiri basi fainaha tatahafadh huyu atakuwa na hukumu kama ya yule ambaye aliyepata dharura ya safari atajistiri vizuri baada ya kujistiri vizuri e, atafanya tawafu hata kama haruhusiwi kufanya tawafu kwa sababu yuko katika hedhi baada ya kufanya tawafu atasafiri na familia yake kwa sababu ana dharura ya kufanya jambo hilo kilichomfanya afanye jambo hilo ni kwa sababu ya dharura kwa hiyo ndugu zangu katika imani eh, haya ndiyo maswali na majibu ambayo tumejifunza kupitia kipindi chetu tumeanza vizuri kwa pamoja na tumemaliza salama na bila shaka ninaamini kabisa kwamba uh, maswali haya ni ukombozi kwa wa wakiislamu na, waki na yamegusa uh, sekta mbalimbali mbali, nyingi zinazohusiana na masala au hali au jinsia ya wanawake katika hedhi na nifasi ndugu yangu katika imani shekhe wetu alituachia hazina kubwa ya elimu na sisi walilahi lhamdu tumeipata hii elimu na yeye hana dhima kwa sababu ishatufikia na sisi kupitia e, ulazima wa kufikisha dawa tukaona tutafsiri haya maswali kwa kuyaandika lakini pia tukuletee kwa njia ya video kama hivi ambavyo tunavyokutana na tukazungumza e, ni dhima kwetu sisi pia imeondoka na pia imeondoka kwa hawa waliotuwezesha kuweza kurekodi hivi vipindi wakaacha muda wao pesa zao mali zao ili na wewe uweze kupata na kupata taaluma na ujifunze kwa hiyo ni amana kwako wewe kuweza kuyatekeleza haya tuliyoyazungumza ndugu zangu katika imani pale nilipokosea katika lugha katika kuongea mimi ni binadamu naomba nisameheke na uh, lengo na madhumuni ni kujaribu kukurubisha au kusogeza mana ili uweze kufahamu vizuri tunamwomba mwenyezimungu wa taala ayajalie haya katika mizani ya matendo yetu siku ya kiama hiwo ni kafara ya, ma, ya madhambi yetu sisi na wewe unayenisikiliza na wewe unayefatilia na wazazi wetu ambao tunaishi nao wale ambao wako hai na wale ambao walishatutangulia mbele za haqi mpenzi mtazamaji na kupenda sana kwa ajili ya allah tukutane tena katika kipindi kingine ambacho kitakachokuja kupitia uh, audio na video kama hizi ambazo tunazirekodi kwa ajili ya kueneza ujumbe wa dawa na ujumbe wa la ilaha illa llah muhammadun rasulullah e, wabillahi taufi subhanaka llahumawbihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wanatubu ileika wsalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh